So, hello guys. So, njana kitu saa nane hivi. Tulijaribu kuingia TikTok tuposti video kama vile tuna postingi. Tukapata tunaambiwa ati your account was logged out. Sasa tukakaa mpaka kitu saa 9 hivi. Na tukapata message ya email. Natuambia sijui nganjeti na login account yetu and different nganjeti is login out is login in our account. So guys, stop spreading rumors that I am dead. Mimi sijakufa, mimi niko na ni uchungu sana kuona watu wakipost vitu kama hizo na mimi niko uhai. Nimekuwa nikireceive phone calls everywhere but I'm not dead guys, I'm not dead. So account yetu ni kama ilikuwa imehakiwa. Nimerudi 543 leo. Because I'm not in debt. Na nyinyi mnisaidie pia kwa maombi. Na kwa TikTok guys. I'm putting TikTok. Guys, mkuwe careful. Mkuwe mnashiasia password zenu na watu. Mkuwenja watu ni wabaya. Sasa huyo mtoto wangu ni hata kama ni ugonjwa ama kitu kingine isipokuwa kifo. Mbona nani? Mbona my life? No more I please again. Nika kwa RIP guys. Nasikia miada imenisogeza imanji. Na mabeshte zako wako? Wako tu, sitangu hata miogopa ataki kukunja kuingia hapa. Vai. Na miogopa, alisema ataki kuisiwa vitu kama iso. Vai ya kipole. Mimi hata nilikuwa nimesema sita ingia, hata mimi nilikuwa nikona nchi watu wanafikiria hivyo. Hapana, afadhali tungi una clarify watu wanajua uko live, uko wapi. Kwanza sasa ni clarify ndio sasa kama nikutoka nitoke. Usitoke, usitoke Joy, usitoke. Mtu kinja break tu ni usungu. But usitoke, usitoke Joy hiyo kutoka hiyo. Sasa nitafanya aje? Acha nao usonge tu na maisha. Si umeclarify uko wapi na wameunderstand. Sinaweza ikahappen tena. Haiwezi, usirogi na kontina simu ya mtu tena. Nitajaribu, sitaomba tena simu. Kama nikikosa sitakuwa hata naingia hata wapi hata wapi. Hey, usiombe mtu simu tena. Sawa. Unajua si kila mtu wako wapi? Hata acheni kukoment hivyo nyinyi watu. Kuna sinda wana ni watu tu wenye walikuwa wanataka nikupe, lakini hakuna sinda. Okay, watu. Guys, changeni tubaiye Joy simu. Ziko makaburini sana. Comment. Joy. Ebu nitoke then nirudi. Dakika moja nirudi tu sai. Thank you Jane for the rose. Thank you for the rose. Sangu.